tupo kwenye uchoraji wa graph. So kwa hiyo ili uchore graph nzuri lazima utambue scale gani unatumia. A suitable scale. A technique is of choosing a suitable scale, tusema kwamba lazima ujue nature of the equation, alafu pia ujue how data are related. Kwa mfano, hapa tumeambiwa tuchore graph ya L against T squared. Graph ya L against T squared. Kwa table of results ni kama ifuatavyo. Kwa maana hiyo, kwenye equation yetu ya ndani ya simple pendulum, tuliambiwa kwamba T squared is equal to 4 pi squared L over G. Hiyo ndio equation yetu ya simple pendulum ambayo tunataka tuchore graph ya T squared against L. Kwa hiyo kutoka kwenye experiment yetu tumepata data hizi hapa. Kwamba data zinakuwa presented in a tabular form. Hii. Na kwa presented in a tabular form kwamba lazima ujue kwamba you have how many rows and you have how many columns. Kwa hiyo ukishafahamu kwamba unatakiwa uwe na row ngapi, uwe na column ngapi, ndipo utaweza kutengeneza table nzuri. Baada ya kutengeneza table, mwisho utaziingiza zile data zako. Tumeambiwa tuingize length tunayo from 100 to 50 centimeters. Tumerekodi time column for time with this one. Kumbuka kwamba katika hizi tunapoangalia kwenye table of results, kwa table of results zingatia decimali. Kwa mfano, time ina 2 seconds, ina 2 decimals. Kama ina 2 decimals, kwa hiyo decimali zifuatane, sio hapo make a decimali 40.0. Then huku kaka 40.80, no. Weka decimali zinazolingana kutoka juu mpaka chini. Column hii hapa, pia tukienda kwenye column hiyo hapo kwamba decimali zifuatane. Kama hapo umetumia decimali 33, basi maana yake zifuatane 33. Kama hapo decimali moja moja, basi zifuatane kote kuwe na decimali zinazofanana. Kwa hiyo hiyo ndio nani jinsi ya kutengeneza table of results, lakini tuliambiwa tutafute time T capital, periodic time T. So periodic time T tunaipata kwa kuchukua na time for 20 oscillations dividing by the number of oscillations. Time for 20 oscillations divided by the number of oscillations, it is a periodic time T. Kwa mfano, tuna time for 20 oscillations when your length of 100 it is 40.00. This time divided by the number of oscillations. 40 dividing by 20, it is 2. Again, 37.8 dividing by 20, it is 1.31. So, inaendelea. Baada ya kuwa na table of results, tunatakiwa tuchore graph sasa. Kwamba tunatakiwa tuchore graph. Graph, tunatumia graph paper katika kuchora graph. Hii ni graph paper. This one, kwa kuchora graph. Kwenye graph paper yako kwamba unani, kwamba ili uchague scale nzuri lazima ujue tekniki zake. Kwamba tekniki zake kwamba ni kwamba best most criteria for choosing scale, kwamba tujue kwamba vertical axis ina contain vyumba vingapi na horizontal axis ina vyumba vingapi. Vertical axis katika graph yako kuna vyumba 27. Horizontal axis kuna vyumba 19. Kwa vyumba 27 kwenye vertical axis. Tuzungumza kwenye vertical axis. Kwanza utaacha vyumba vitano ama sita. Kwa msingi upi? Chumba cha kwanza tumesema kwamba utaandika neno a graph of a title. This is a title. A graph of T squared against L. This is a title. After then, chumba kinachofuata utaandika neno scale. Chumba kinachofuata utaandika vertical scale. Chumba kinachofuata horizontal scale. Utaacha chumba kingine kwa ajili ya kulabel axis, vertical axis. Then utaacha chumba kingine cha sita kwa ajili ya kuindicate zero. Indicate zero reading. Kwa hiyo utaacha vyumba sita katika vertical scale, vertical axis. Kwa maana hiyo kwenye vyumba 27 ukitoa sita tunapata vyumba 21. Tupata vyumba 21 kwa formula yake ya kutafuta scale. Kwamba tunachukua maximum value dividing by the number of squares. Kwa maximum value ya nani data zetu hapa kwenye vertical axis tumeambiwa ni 4. Maximum value is 4. Kwa hiyo 4 dividing by 21 tunapata 0.19.
So 0.19 approximately 0.2. Kwa vertical scale tutatumia 0.2 kama tunavyojionyesha hapa. 0.2 square second squared in the vertical scale. Tulisema avoid ile nini? Kwamba tulisema kwamba tumia table ya kwanza, table ya pili, table ya tano, table ya kumi. Ili upate scale nzuri. Tunaenda kwenye horizontal scale. Horizontal scale, kwamba horizontal scale huku tulisema kuna vyumba 19. Vyumba 19 ukiacha chumba kimoja kulia, chumba kimoja kushoto, maana utabaki na vyumba 17 unavyoweza kuvitumia. Vyumba 17 nikichukua highest value ambao ni maximum breathing katika table of values zangu ni 100. 100 nikigawanya kwa 17 nitapata decimal numbers. Nikigawanya kwa 16 nitapata hivyo hivyo, 15 vivyo hivyo mpaka 11 nitapata hivyo hivyo. Lakini nikichukua 100 nikigawanya kwa 10 nitapata 10 squares. Kwa hiyo nitatumia 10 squares horizontally lakini 21 squares vertically. Kwa hiyo tunaanza kuchora. Kwamba utachora hizi vertical axis and horizontal axis according to your scale. After then tuna indicate intervals kwa kutumia penseli. Kumbuka kwanza kwenye grafu yako haitakiwi kuingia peni. Peni itatumika kwenye maandishi tu. Kwa baada ya kuindicate hivyo utalabel axis. Label axis, this is t squared in second squared. Ile square tuliyoiacha moja. Then huku utalabel length in centimeter. After labeling that, this is usisahau kuindicate zero mark. Kwa hiyo kwenye nani yetu horizontal scale tunasema kwamba 10 cm to 1 cm to represent 10 cm. Kwa hiyo hapa nitakuwa na 10, 20, 30, nitakuwa na 40, 50, 60, 70, 80, 90, this is 100. Ili kuweka grafu yako iwe safi smart, unaweza ukaruka vyumba viwili viwili, lakini haina maana kwamba kwenye scale yako useme 2 cm to represent that one. No, kwamba unaweza ukaruka kwamba ukaanzia kwenye 20, 40 kapi, ili grafu yako ionekane smart. For the vertical scale tuna 0.2 second squared. Kwa 0.2 ili ifike moja, maana yake inahitaji vyumba vitano. 1 2 3 4 5, this is 1 moja mbili, moja mbili tatu nne tano, this is 2, moja mbili tatu nne tano, 3, moja mbili tatu nne tano, 4. Kwa hiyo grafu yangu itaonekana namna hiyo, lakini ukikumbuka kwamba kutoka kwenye square moja mpaka kwenye square nyingine ni 0.2. After then tunachora grafu kwa kuhamisha point, kwa kuhamisha point ulizokuwa nazo kupeleka kwenye grafu. Kwa hiyo length horizontally tunaambiwa kwamba 100 inaenda na 4. 100 inaenda na 4. This is 100. 100 to 4. This is 4. 90 to 3.56. 90, 3.56. This is 3. 3. 3.2, 3.4, 3.5 will be in between. This is 3.6. So 3.5, it could be at the center there. Approximately at the center. 1, 2, 3, 4, 5. Maybe it is here. Tumesema kwamba una indicate point with a small dot together with a small circle or a cross. 3.2 to 80. 80, 3.2. 80, 3.2 here, this is 3, 3.2 is here. 2.8 to 70, 70, 2.8, this is 2, 2.2, 2.4, 2.6, 2.8 is here. You see? After then, 2.4 to 60. 16 to 2.4. This is 16. 2.4 is here. Then 1.98 to 50. 50 to 1.98. 50, 1.9. So this is 1.2, 1.4,
1.6, 1.8, 1.9 approximately at the center. 9.8, 9.8. Ila cha msingi kwamba ni kujua kwamba je, kama ni nani, kama chumba changu kutoka hapa mpaka hapa ni 0.2. Kwa hiyo chumba kimoja kitachukua ngapi? Kwa hiyo utatumia formula hii kwamba if 10 millimeters consist of 0.2 second squared. So 1 millimeter contain how much? It could be 0.02. So you could kwamba kila kimilimita kimoja kina consist of 0.02 seconds. Kwa hiyo utakalculate hapo utapata that way. So after getting the after transferring the points, tunaambiwa tuchore graph. Tumesema kwamba after transferring the points, draw a graph. Draw a graph by using tunasema kwamba tuchore a best fit line. Procedure number 1 tunasema kwamba you need to understand the theory. Theory anasema kwamba t squared is equal to 4 pi squared l over g. Kwa hiyo manake ukigulinganisha na straight line equation which is equal to y is equal to mx plus c. It is a linear equation with a zero intercept. Well, it is a linear equation with a zero intercept. Kwa grafu yako, tutachora grafu ambayo itapita through the origin according to the theory or according to the equation given. Okay. Hapo mtaniuliza, kwa nini nimechora mstari mmoja mpaka huku kuunganisha? Kwa sababu kuna wengine wanasema wanaweka zile dotted lines. Dotted lines, kumbuka kwamba dotted lines tunaziweka kama utavuka quadrant nyingine. Data zangu ziko kwenye quadrant moja, kwa sina haja ya kuchora dotted lines. Kwa maana hiyo nitachora full lines. Full line kwa maana hiyo kwamba nikijalia kwamba data zote zitakazokuwepo hapa zipo ndani ya graph. Kama tutavuka kwenye quadrant nyingine, this is the first quadrant, second quadrant, third quadrant and fourth quadrant. Well, this is the first quadrant kwa data zangu zote zimeishia kwenye first quadrant, maana yake nitachora tu a first a line which is the full line. After okay. This is how to draw a graph. This is how to draw a graph, a suitable graph. After drawing a graph, you should to indicate a slope. Slope is indicated by using a dotted line. After drawing a slope, after indicating the slope, remember to write this a square for indicating this is at the meeting point. It is a right angled triangle. It is a right angle. This is the right angle at the meeting point there, whereby the vertical and the horizontal axis are meeting. It is a right angle. After then, indicate a slope by writing this one. This is change in t squared. This is change in l. Change in t squared, change in l. So your graph is very good. Suitable. It is a suitable graph. Graph inapendeza kabisa kwa kumpelekea kila mtu. Kwamba mtu akiangalia tu kwamba graph yako inakuwa nzuri kabisa kwa kuangalia kuzingatia scale nzuri. Kwa hiyo ili uchore graph nzuri, manake utahitaji scale nzuri. Asante, karibu tujibu swali letu la pili. Fuatilia video itakayofuata ili tujibu swali letu la pili. Asante.